Gavana Ntutu ametoa shilingi milioni 250. Rais William Ruto na serikali ya kitaifa tumetoa shilingi milioni 250. Yote ni nusu bilioni. Nusu bilioni ya kuhakikisha ya kwamba mazao yetu, jasho yetu hapa katika kaunti ya Narok inanufaidi nyinyi watu wa Narok. Mifugo yenu uweze kuwafaidi. Kwanza ni mambo ya nyama. Na vile governor amesema, kando ya hapa hii industrial park, tutakuwa na kichinjio, yani abattoir, kubwa sana, ndio muweze kuchinja nyama, na hii tabia ya kuuza wanyama kama wako vile walioko, tumalize hiyo, ndio tuweze kuweka pesa kwa mfuko. Ya pili ni mambo ya maziwa. Na mwambua ya kwamba hii kaunti mnatoa lita milioni 100 ya maziwa. Lakini hiyo maziwa lazima tuongeze dhamana ambayo nyinyi mnaweka pesa. Kwetu tulikuwa kama nyinyi. Tulikuwa tunapata shilingi 20 na shilingi 30. Sasa huko tumetoka. Tuzizi kwetu ni shilingi 45 kwenda 50 kwenda juu. Tutakuwa na kulas 30 ambao rais ameagiza ziletwe hapa katika kaunti ya Narok, ndio hata nyinyi muweze kufikia shilingi 50 na shilingi 60 vile kwetu tunafanya. Ingine na ya muhimu sana ni mambo ya ngozi. Katika hii kaunti, wanyama ambao tunachinja hapa, ambao tunatoa hapa, kila mwaka tunatoa zaidi ya mifugo milioni 1.5 katika kutoka hii kaunti ya Narok. Hiyo ni 60% ya wanyama wote katika taifa la Kenya. Hiyo ni kumaanisha kwamba kila mwezi katika hii kaunti yenu tunaweza kuwapatia shilingi bilioni 15 kupitia kwa kozi peke yake. Na hapo nyinyi mtakuwa mbele. Na ndio juzi rais akatuamrisha tukaweka shilingi bilioni 1 katika hii kiwanda ya gozi iko ya Yosomiro ambayo iko hapa, na akaniamrisha niweke bilioni 1.8 katika kiwanda kingine huko upande ya Kenani, ndio tuweze kuweka mambo ya gozi ikuwe sawa sawa. Sasa mimi naona hii industrial park, tukileta mambo ya nyama, tulete mambo ya gozi, tulete mambo ya maziwa, nyinyi watu wa Narok mtakuwa mbele. Baada ya hiyo, tuko na maneno ya chakula. Chakula ambao nimekutoka huko Haitong, nakuta watu wanauza hapa na pale. Hiyo chakula yote italetwa hapa. Soko itakuwa hapa. Ingine itawekwa dhamana hapa, na ingine itauzwa huko nje moja kwa moja. Na hapo ndio nyinyi mtakuwa mbele. Mwaka ujao, tutafanya mikakati na wizara ya hazina, kila county tukimaliza huu mradi iweze kupimwa na gross county product. Tuseme Narok wako na pesa ngapi? Tuseme Mombasa wako na pesa ngapi? Tuseme Mandera wako na pesa ngapi? Na tukifanya hii mikakati, mimi naona hii county ya Narok itakuwa kati ya county ambazo ziko na pesa zaidi. Na kama nataka kuambia, sasa tukifanya hii mpango, bidii yenu ndio itawatetea. Wao watu tukiwajengea hapa, nitakuja hapa baadaye, shirika yangu inaitwa Kenya Development Corporation, mnaona alama yake hapa, tutaleta machines hapa. Hata yule mtu ambaye hana machine ya kuongeza dhamana kwa nyanya, kwa nyama, kwa kitunguu, kwa viazi, kwa maneno hii yote, anaweza kuja hapa akakodisha hizo machine, na hata yeye anafaidika kama matajiri wakubwa. Jamani, sasa hii maneno tunafanya katika kaunti zote. Na nyinyi mkilala, usifikirie wengine wamelala, wengine wako mbele. Na pia niseme, gavana umeniuliza nilete wawekezaji mambo ya abato. Mimi nataka tukae chini na waziri wetu wa mazingira, waziri Soipani. Hii kiangazi tunapata hapa ni kwa sababu ya ile mambo ya mabadiliko ya hali ya anga. Na hiyo mabadiliko
sio sisi tunafanya ile mission, ni wazungu. Wakati rais wetu anaenda dunia mzima akiongea mambo ya climate change, akiongea mambo ya green finance, hao wazungu tumwambie waziri Soipan hiyo pesa, sababu hao ndio wameharibu hali ya anga, kwanza walete hapa Naro ndio tuweze kutengeneza viwanda, tuweze kutengeneza hapa toa hapa hapa. Na kama sasa hiyo pesa ikuje hapa na Soipan ndiye waziri wetu, hapa kuna haki kweli? Tunasema kwanza hiyo pesa, mambo ya green finance ianze hapa. Mwisho niongee mambo ya utalii na hii mbuga yetu hapa ya Masai Mara. Mwezi wa tano nilikuwa na mkutano ya mawaziri wote wa biashara hapa katika bara la Afrika.